Ila takutumia mbona zipo nyingi ya ziani zipo za kutosha. Yes, wazi. Yes. Najibu kabisa yani zipo yani hiyo nitakutumia usiwazi yani. Pesa sasa mimi na wewe sasa. Eti chenyeko. No. China mini blood. Wewe zote China ulizo. China unaliweka chini ya ulizo. Mimi nataka na washamba kama wewe. Unasemaje? Wewe. Ah. Yes. Toa kila kitu. Wewe, toa kila kitu wewe. Wewe, toa kila kitu. Sha, murangi bisha, nyara hii.